Tumesema hiyo shule ilikuwanga wapi? Shule? Shule. Si ilikuwanga pale hivyo. Kama ilihamishwa. Mimi nilikuwa nimeiacha pale. Hiyo shule ilikuwa hii area kwa sababu naweza kubuka wao venye corona ilikuwa imekuja. Tulikuwa tunapita hivyo. Tukipiga. Hapana, tulikuwa tunateremka hivi. Hivyo. Then tunapanda hivyo. Hapana. Bibi, hiyo shule ilikuanga pale. Na nilikwambia hii kitu ina affect mtoto sikilizi. Na usikii. Hapana. Sasa? Naweza kubuka. Oh, tulikuwa tunaenda hivyo. Tukifika huko juu. Tukifika huko juu. Tunaingia na ile njia ya kuteremka. Naona shule ilikuwa hapo. Eh, hey, ilikuwa hapa. Ilikuwa. Hey. Si unaona mpaka venye kulikuwa ni hapa? Ama ilibebwa na mvua? I think ni hapa ilikuwa. Ilikuwa hapa. Hiyo ilibebwa na mvua hiyo. Lazima ilikuwa imejua kulinyesha sana. Lazima ilikuwa ilibebwa na mvua. Si mti yeye tulikuwa tunapanda na wewe kwanza. Kwa sababu unakumbuka hii mti ilikuwa karibu kwa geti ya shule. Mtoto. Hapana. Hata nijisikie juu unaweza shidisha moto wako. Hapana, ilikuwa kai area hiyo shule. Ati hiyo shule tukao tunasomea, ilikuwa inajiita aje? Pasco buki mimi nilisahau. Ulisahau paka hiyo. Hapana, shule inaenda. Sawa tu, sawa. Mti nakumbuka tukipada na yeye. Na msichana mwingine alikuwa anaitwa Toatoa. Tunapada hii mti na yeye hapa. Ah, tuko tunapita hapa tukienda pana sio hii njia. Ni huko ni hii side. Sababu hiyo shule ninaweza kukumbuka vizuri. Nilikuwa na Mkuru mama yangu akiniamsha. Alikuwa ananizidikiza. Kwanza nikiwa Saturday 3, alikuwa ananizidikiza hivi. Watu wakoe kuangalia side hii. Ele quase aqui, ele quase aqui.